kijana uhai, you know, as compared to waogope kijana atakuja waseme na sodomi waamue kumuua watu hiyo maisha. It is very, very wrong. And from the look of things, wanaume watatu na ukijana mdogo, ni kitu hiko tu utajua whatever happened to the boy. And hawezi uwa tu yo kijana bure wa kitu hakuna. They knew what they had done to the boy would mess them up. And that is why they decided to kill the boy completely so that hakuna hiyo story ya nini nini. Lakini damu ya mtu imekufa ni damu mzito. Ndiyo ikawa haunt, paka mambo ikakuja kujulikana. So let us not blame Mama Jeff. Let us not blame Mama DJ Fatxo. And oh, DJ sijasema atini ya aliwa. Lakini kama sio yeye tu hakushugulika kwa hii mambo, let him bring up the real killers of this little boy. Na kama hawezi leta, money speaks. Tuachane na hii maneno, because at the end of the day, however much tutapiga nduru, money talks. Watu wanasema ati yo DCI hawezi shika mtu kama kuna evidence. Nani alikuambia ati DCI wanaweza kosa kupata evidence? It is because money is speaking everywhere. Kenya, kama uko na pesa, utaua mtu, utarudi, utatembea. Lakini kaa una kitu na ni utaua mtu, utenda ndani. Mtu ameiba kuku ndiye anakaa ndani, na mtu ameua mtu anakaa nje. So tusijaribu kusema ati yo DCI hawezi shika mtu kwa sababu hakuna evidence. Askari wamemess up na evidence. Hiyo vitu yote evidence kukosekana, evidence ilipatikana, lakini because there is money, huu jamaa amepeana pesa katika kila mahali, evidence inasemekana iko na iko. So si tuombe, tusijaribu kusema nini, tuachie Mungu hii maneno, let God judge siku ya mwisho, kwa sababu si wote tuko na dhambi. Huu mwenye ameua na mimi mwenye nimeona ati nimetamani kiatu yako, anasema si wote ni watenda dhambi. So kama hii maneno haiwezi pewa the right course of law, wacha tuachie Mungu. Thank you. DJ Fatxo ni kipindi. Unasikia kama mse anajaribu kubeba wase ufala na tengeneza kipindi yake. Hii DJ Fatxo, hii ni kipindi anajaribu kutengeneza. Juu the more anaongea, the more anaenda akijiconfuse. Because unakaa ukikumbuka hiyo story, sinakumbuka story ya nani, simu ya Jesus ilikuwa imekosa. Wakati ilienda kasarani, siku na time ilifika ikakosa. But baadaye ilikuja ikapatikana. Kitu inazade kwa station, kitu ya mauma, kitu ya mtu amekufa then inapotea then baadaye inakuja kupatikana. But ile kitu watu wanafaa waelewe, hii niko na mabest na hii organization. Hii story ya DJ Fatxo hakuna pahali ingeenda. Wallahi hakuna pahali ingeenda, na huyu jamaa hakuna pahali angepelekwa. Cause one thing is our organization. Mi niko na pesturi ya jua, niko na mabeste watatu wa ine wako kwa hizi nini mambo. Na watu wanafadiwa pesa, unasikia kufadiwa pesa? Pesa inatoka state, mtu anapo hard security. Analindwa kueneza hii kitu. So hii kitu, the moment ulisikia nani sijui ati ameenda kufufuliwa, huko tena kuna ushahidi natafutwa. Hapo tu hiyo story ya Jeff iliishia. Juu hii story ilikanyagua kutoka kwa embassy. Si ukao sitataja ni embassy gani, but kama unajua wale watu wanafadi kitu. Amri ilitoka huko na ndio walipambana wakamaliza hii story. Serikali, ofisi zote za serikali hakuna wa kuingia. Ndio wamejaribu kufunika hii kitu. Juu hawataki mtu wao aguzwe. Na watu wao wanakuanga hiyo kufanya hizo vitu baya mbaya kuua. Na jizi wana, ukina jizi wana kukufa niyo ni shauri yako, umepotelea hivyo. But mi ile kitu nataka kumuambia kitu moja. As long as Jeff is a young soul, si ati hakuna kitu, DJ Fatxo najua A to Z. But ile kitu najaribu kukonfuse watu nione kanae ni msafi. Mi sisemi yeye ni aliua. But kama unajua sheria ya Kenya vile inasema, kama mtu amekufia kwa nyumba yako, ama kama ulikuwa, kama haukuwa, wewe unajua ile kitu ilikula huyo mtu. Siwezi kuacha kwa nyumba yangu nikupata umekufa, nijaribu kujitoa. Then unatwambia mtu amejiua, uko na watu kwa nyumba, mko zaidi ya watu 4-5. Mtu anajirusha tukua kwa nyumba aje?
maswali ni mingi, but ile kitu iko, unajua acha nikwambie. Sisi anajaribu, unajua pesa ya mumwage pesa, pesa zinapewanwa. Watu wa pesa, but kuna mtu huwezi pea pesa. Mwenyezi Mungu huwezi muhonga. Na Mwenyezi Mungu hakibi, hata harakisha. But ile kitu najua, damu ya Jeff. Jeff haezi pumzika, Jeff hajakufa. Waliua body, but Jeff hajakufa. Na spirit ya Jeff itawasumbua until justice ipatikane. Na hiyo justice kabla ipatikane, wataumia. Wanaweza kuwa free huku, but Mungu analipishianga. Na damu ya Jeff haezi potelea. Because huyo kijana ile kitu walijaribu kufunika ni asikuje kutoa uchafu yao na huku nje. Then ile kitu iliwasitua sana ni kusikia huyo kijana, kama ulisikia hiyo story, ati huyo kijana ni kazi ni ya Samido. Na Samido ni msanii mwenzao. Kama usikia huyo demo alipigia huyo girlfriend ya Jeff kumuuliza ati Jeff ni kweli ni kazi ni ya Samido. Thank you Charo, ujukuja hapa na story mingi itabidi na kudrop, ujukuja nataka kuchukua watu wengine, hii story tumalize. Aha.